Mapema kabisa kutoka hapa kwa Mkapa, mzee wangu, habari za leo? Habari za leo ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama hapa uwanjani. Nini hasa kimekushawishi kufika mapema asubuhi kabisa? Umeshatia timu mahali hapa na tayari mageti yamefunguliwa kwa ajili ya kuingia uwanjani. Ndiyo, kilichonishawishi mimi kufika mapema kabisa hapa ni sababu ya kuwa na morali au sababu ya kuwa na shauku kubwa kwa timu yangu kuweza kushinda mchezo wa leo. Na unaona mko nyuma tayari. Ndiyo. Kwa bao moja. Ndiyo. Unaona mnaenda kuvuka? Mimi na uhakika wa kuvuka kwa goli moja sio sababu ya sisi kutokuvuka. Nikisema hivyo na maana jambo moja. Ipo timu ilitufunga goli 3 kwao. Baada ya wao kufika hapa walifungwa goli 4 na hawakuamini kilichowatokea. Kwa hiyo goli moja sio goli kubwa sana Yanga kushindwa kurudisha. Umekiona kiwango cha timu yako kuanzia msimu umeanza, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Wengi walikuwa wanazungumza hadi mkafikia hatua ya kufukuza kocha. Unadhani sasa hivi wamekwisha kuwa tayari kwa ajili ya huu mchezo na wa Malawi? Mimi na imani watakuwa wapo tayari, sababu kutoka maliza mchezo wao huu kuna siku kadhaa zilizopita, na uhakika wa kwamba kocha mpya aliyopo kwa sasa hivi ambaye ndo atakuwa anasimamia timu kwa siku ya leo atakuwa ameiboresha vizuri tu na kuweza kukosoa makosa yaliyotokea ili kuweza kuyarekebisha, na uhakika yule ni mwanadamu na anauelewa kulingana na kazi yake, sababu lazima atakuwa amerekebisha makosa yaliyotokea. Umeona Malawi namna ambavyo wameingia, walipotoa uwanja wa ndege wamekuja na vibe kubwa wakionyesha kwamba kitaenda kuumana leo. Mimi hilo sikukatalii, mwandishi wa habari. Nimewaona walivyofanya, nimewaona walivyopata goli la bahati nasibu, walivyoshangilia kutudhihaki sisi kama wanatubashia. Kilikuwa sio kitendo kizuri kimpira, lakini kwa kuwa walikuwa kwao, sikupenda nafsi ile. Na uhakika hata sisi kama leo tunafunga, sasa sisi tutashangilia zaidi ya wao walivyoshangilia kutudhihaki sisi. Itakuwa ni kisasi. Itakuwa ni kisasi sisi kulipiza, ndio kama umeliona hilo. Kikosi chako umekitazama, nani unadhani anaenda kuweza kufanya maamuzi ya kuwavusha Wanayanga kwenda hatua? Mimi na uhakika wa mtu kutuvusha kama kwenda kwenye makundi. Na uhakika wa wachezaji kama 2 watatu ni wachezaji. Mimi nitakutajia hapa Gomez Wazua, endapo Nanzize Clement atacheza, na yupo na Max Nzengeli na Mohamed Dumbia. Hao watu kama kwa mbele wanakuepo kwa mbele, tuna uhakika wa goli. Golini pale Pipi ni kama zungumzie kidogo. Kama ni golikipa wa kawaida tu, sio golikipa wa msisimuo. Yupo golini Diara. Djigui Diara. Diara. Tumzungumzie kidogo. Amekuwa na okoa sana kwenye matukio mengi. Diara tukimzungumzia, nafsi yangu mimi namtaja ni mchezaji ambaye ni corrigible. Nikisema corrigible na maana jambo moja. Yeye ni golikipa lakini hucheza namba 2 kwa wakati mmoja. Yeye mwenyewe hucheza kama center half namba 5. Alafu B hucheza kama golikipa na akiwa na uzoefu mkubwa. Sifa zote zake kabisa, na kuhakikisha swala hili, sababu alishawahi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha magolikipa bora Afrika. Kama unakumbukumbu unafuatilia swala hilo. Na leo anahitajika sana kuonesha uwezo wake, kwa sababu Young Africans hamhitaji sana kuruhusu goli. Tayari mko nyuma ya goli, na wenzenu wakipata goli la ugenini wanakuwa na advantage kubwa. Kamara afanye nini? Diara ni mtu anatakiwa akae kwa umakini na udakaji. Dada, kwani wewe mshabiki wa Simba? Mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari baba. Wewe mwandishi wa habari au una upenzi kidogo kwa Simba? Kuna golikipa wa Kiba pia anaitwa Kamara. Basi kama wana golikipa anaitwa Kamara, hilo ni jina tu kwa kuwa umemtaja Kamara, lakini sisi tuna uhakika na Diara, na Diara atafanya kazi yake kwa umakini, sababu anaelewa nini kinachotakiwa kufanyika ili yeye aweze kusonga mbele. Wananchi mmesemwa sana masuala ya kuingia uwanjani bure. Na leo mmeingia bure, tumeona mmejitokeza kwa wingi. Wananchi hamna mapenzi kiasi hicho na timu yenu hadi inafanya mpaka waingize bure ili mfike uwanjani. Mwandishi wa habari, umeniuliza swali zuri sana na nitakujibu kwa ufasaha. Sisi kuingia kwetu bure, ni timu ile ina bosi. Ina tajiri mwenye fedha. Timu hiyo inaingiza watu bure, sio mechi ya kwanza. Mazembe watu wameingia bure na mimi nilikuja uwanjani hapa. Mwanza watu wameingia bure. Hii si mara ya kwanza Yanga watu kuingia bure, sababu ni timu ambayo haitegemei mapato ya mlangoni, kumlipa mchezaji, kusajili, kumlipa meneja mwenye chata mpaka kwenye ulimi. Sisi tunaye bosi ambaye kama kusajili anasajili, benchi husika wanalipwa na tajiri, yani kila kitu, ambapo kama tulivyoingia sisi free haina hasara kwa Yanga. Lakini Simba kama wanaingiza watu bure wana hasara, watakosa hela kumlipa mchezaji, watakosa hela usajili, watakosa hela kumlipa meneja mwenye chata. Wao wenyewe wanahitaji mapato ya mlangoni walipe wachezaji. Na usajili. Ndio ndio. Tajiri mnaye. Tajiri tunaye GSM. Wananchi mkaenda mbali mkahitaji hadi pilau na juisi ikiwezekana. Sasa tukihitaji pilau na juisi
ile inaweza kawa tukasema ijapo sio asili yetu. Tunaweza kusema tuna mazoea au tuna upendo kufanyika vile ijapo haijafanyika. Lakini sasa yale kwa kama maongezi kunogesha tu. Kama wewe nyumbani kwako ukipika chai huwezi kuitumia bila kuweka sukari. Unaweza kutumia chai. Ni kunogesha tu. Wananchi na mbwembwe zetu. Na mbwembwe zetu. Ujumbe wote kwa wachezaji kabla hujaingia uwanjani. Ujumbe kwa mashabiki ambao bado wako nyumbani wanajivuta kuja hapa. Ujumbe kwa mashabiki wako nyumbani. Nilikuwa na waasa au ninawaomba wajaribu kufika uwanjani ili tujumuike kwa pamoja kuwapa hamasa wachezaji waweze kucheza vizuri au waweze kufanya vizuri. Sababu wachezaji watakapoona kadamnasi ya watu wengi uwanjani, watajua sisi tuko mbele ya mashabiki na sisi tuna deni. Ina maana wao watakuwa na deni na kuweza kutuweka sisi mioyo yetu ikae na furaha. Na ndani ya kukaa na furaha sisi mioyo yetu ni wao kushinda mchezo huu wa leo. Hamna Malawi anachezea goli ngapi? Umeniuliza swali zuri sana. Tena umeniuliza vizuri sana. Kama ungekuwa na namba yangu ya simu ningekwambia baada ya mchezo nipigie. Hakuna hata matatu manne yamo. Sababu wale wanafungika. Mchezo wa kwanza tu. Sawa. Kinachonipa jeuri mimi ni tulipocheza kwao, waliopata nafasi nyingi tulikuwa ni sisi. Pamoja na kushindwa kuzimalizia, lakini mimi hii nitaiweka kama siri, kulikuwa na jambo fulani litakiwa lifanyike. Siwezi kukutajia, hiyo ni siri. Kocha ambaye mlimtoa ni kafara, ni kama mmemtoa kafara kocha kwamba yeye ndio chanzo cha Young Africans kutokopata matokeo makubwa na performance nzuri. Ama nini kitabadilika hasa baada ya kuondoka kocha? Umeongea neno zuri sana. Kitu kitakachobadilika ni mbinu za uchezaji. Kocha tuliye naye sasa hivi kama tawaangalia wale wanacheza vipi, anao uwezo wa kubadili wachezaji wetu bwana, ninyi chezeni mchezo huu. Wale si wanacheza 4-4-2, ninyi chezeni 3-4 ngapi chezeni hivi. Na mpira inatakiwa ukipata wewe mpira mara moja na kutoa pasi au mpige chenga mtu mmoja au wa pili, angalia open chance. Sababu ndo hiyo. Yule alikuwa hana mbinu. Alikuwa hana mbinu. Kuangalia mwenzake anacheza vipi na yeye agundue mbinu gani aweze kugundua mchezo ule wanaocheza nicheze tofauti na wao ili niweze kupata magoli. Ujanja huo alikuwa hana. Na kocha kuwa na mbinu lakini pia wachezaji kutokuwa bora. Nini wewe unachokiamini sasa hivi? Maana inasemekana kama wachezaji ambao mwasajili msimu huu bado hawajawapa kile kitu ambacho mnakihitaji. Mimi ukiniambia wachezaji wangu sio bora nitakwambia hapana. Wachezaji wangu wote ni bora. Sababu nimemuona Pacome kaenda timu ya taifa kwao kafanya vizuri, assist ya goli 2. Nimemuona Celestine Yakuu kaenda kwao Chad kafanya vizuri. Nikimwangalia hata Mohamed Dumbi anafanya vizuri. Simuoni mchezaji wa kusema pale kwangu kuna mchezaji kiwango kimeshuka au hana mbinu au hana uchezaji corrigible. Wote wako vizuri tu. Wako vizuri tu. Kuwapa matokeo leo. Na wanaenda kutupa matokeo siku ya leo na hutaamini mwenyewe mwandishi wa habari utakuja kuangalia kunako baadaye. Asante sana, kila la heri. Tumuombe Mwenyezi Mungu.